na wale wabunge ambao wamefika hapa, ndugu zangu wakubwa kwa wadogo, ikiwemo pia media yetu, na wasalimu hamjambo. Mimi ndio Kazungu na yangu yatakuwa machache. Nataka niseme hivi kwamba mshindi ya leo ni kuhusiana na masuala yale ambayo kuna utekaji nyara kwa taifa letu. Na mheshimiwa speaker, ningeomba nitupeane takwimu mwanzo hapa ndio nizungumze rasmi, kwa sababu hii si mambo ya kuwa tunadanganya ama ni porojo. Lakini nataka niseme mbele ya media hapa kwamba kulingana na takwimu za KNCHR, ile Kenya National Children and Human Rights, ni kwamba kufikia sasa kuna watu 74 ambao wametekwa nyara na hawajulikani wako wapi. Na pia vile vile kulikuwa na masuala ya watu kukamatwa na polisi kiholela, na hiyo idadi ilikuwa ni 1376. Hawa wote walikamatwa na serikali ya Zakayo kiholela. Na mwisho nikimalizia hapo, ndio sasa nizungumzie yale yangu, ni kwamba kulingana na hizi takwimu pia na records ambazo tuko nazo hapa, ni kwamba kuna ile kesi ya Bobu Njagi na wale brothers Longton and Hamidi and Jamini. Hawa pia walitekwa nyara kule sehemu za Mlolongo Kitengela kule, na wakawekwa mikononi mwa wakora ambao sasa tuwajui siku 32, ambao ni mwezi na siku 2. Na mimi niko hapa kusema kwamba hizi abductions ambazo zinafanyika kwa taifa letu ni kitu cha kustaajabisha sana. Na tukielekea wakati wa election, Raisi Daktari Ukora William Ruto alisema kwamba hakutakuwa na abductions katika uongozi wake. Lakini tunaona kwamba mahasala haya yameanza tena kurudi. Na tukiangazia kwamba taifa limepiga hatua kwenda mbele, lakini William Ruto anaturudisha katika zile siku za giza, siku za zamani ambazo sisi tulikuwa watu wanatokwa nyara, hawana uhuru wa kuzungumza. Waheshimiwa wabunge ambao mko hapa, hili taifa ni lenu, na hili taifa lilipiganiwa kwa damu. Hili taifa lilipiganiwa kwa damu, ndio maana kuna ile rangi nyekundu pale kwenye bendera. Na sisi kama wananchi wa Kenya ni lazima tuamuke na tutetee wananchi na ndugu zetu ambao wametekwa nyara na serikali ya William Samoei Ruto. Nataka nizungumze hapa kwamba munayo kazi kubwa, kwa sababu bunge la Kenya, bunge la kitaifa, bunge la Senate pamoja na ile judiciary zote zimetekwa na William Samoei Ruto. Sasa hii executive wakileta sheria zao zinapitishwa moja kwa moja. Na nataka niseme hapa kwamba bunge la kitaifa likiwa liko na kazi zake tatu muhimu sana, ikiwemo ya kwanza ile ya uwakilishi, representation. Hiyo representation ni nataka mtuelewe hapa kwamba nyinyi hamuna wawakilishi kuanzia saa hii. Ni lazima nyinyi wenyewe mjisimamie kama wananchi wa Kenya. Nataka nizungumze hapa hizo abductions na wale watu ambao wameuliwa kina Rex Masai na wale vijana wengine wa Gen Z ambao walikuja nje kupeana malalamishi yao kwa serikali yao. Katiba ya Kenya inaruhusu Mkenya kulalamika ama kufanya protest. Ikiwa hatuna uwezo ama hatuna uhuru wa kuandamana, basi hiyo katiba ifutiliwe mbali ama hicho kipengele kitolewe hapo. Lakini katiba imeturuhusu sisi wenyewe tuandamane, na tuliona kwamba baada ya kuandamana wananchi mpaka leo wamekamatwa kiholela, wamekuwa abducted na hawajulikani wako wapi, na wengine wameuliwa. Tunajua tuko na ripoti hiyo, na mara wengine pia wakatupa hapa pale hapa. Nataka nizungumze mbele ya wabunge hapa. Mimi nikaona uchungu kama Kazungu, yule ambaye alikamatwa akauliwa, yule ambaye alikamatwa kirikali kwa watu ni ndugu yangu, kama ndugu yangu ambaye yuko pale nyumbani. Wengine hapa ambao mnaomba mikono serikali ni kwa sababu ndugu yako hajaguswa. Lakini fikiria kwamba ikiwa wewe ni Mkenya mkamilifu, mbali na ukabila, mbali na kuangazia hicho ambaye umetoka, yule ambaye amekuwa abducted ni ndugu yako, ni baba yako, kama yule ambaye yuko pale nyumbani. Jamani, kwa hivyo sisi tumekuja hapa kuhakikisha kwamba tunakana madai haya ya kiserikali ya kuchukua watu wetu wapeleka wasipojulikana. Na tunapewa jumatamri serikali ya William Ruto kwamba wa Ruto, wewe, sisi tuko na muda ambao tunahesabu. Na tunataka nizungumze hapa hata yale maandamano ya jinsi ambayo yalifanyika na wananchi wengi wakasema kwamba Ruto must go. Hiyo Ruto must go haijaisha, iko half time. Lakini tutarudi kumalizia ile performance nyingine. Nyinyi wapende mama mko hapa, ikiwa hali hii haitarudi nyuma, kwa sababu nimesema hapa hakuna uwakilishi wa bunge ambao sisi sote tutasimamia tena kwa mbele. Wale wametekwa na ile serikali ya William Ruto, nyinyi wenyewe mko na nguvu, mko na haki ya kukuda nje kudai haki yenu. Ikiwa hali hii haitapungua, tukimpatia wana Zakayo mtu mbili kuanzia sasa, tutaorganize maandamano tena, tuende pale nje tuseme enough is enough. Lazima tutoke nje tuzungumze.
mzee wenyewe kwa sababu bunge la Kenya limetengwa. Na mimi nataka niseme hapa, unayo jukumu la kufanya nini? Wala msiogope hata kidogo, kwa sababu ukiwa unaogopa, unaogopa unachunga nini? Mimi nilishasema katika bunge hili siku moja hapa kwamba tajiri ana wasiwasi, si ndio? Kwa sababu ana mali zake, hata vita vikishuka leo yeye analia kwa sababu anayo mali yake. Wewe unachunga nini? Lazima tujiulize hiyo. Unachunga nini wewe? Hapo tunafikiria ikishuka hapa. Mimi usema ikiwa ni mbaya ni nini? Ni mbaya, si ndio? Lazima Wakenya wenyewe tukuje hili na jamani tujizungumzie wenyewe. Lakini serikali ya William Ruto haiwezi kutusaidia hata kidogo, kwa sababu wao ndio wanaleta haya abductions na pia kuwa vijana wetu kiende holela. Kwa hivyo Wakenya muamuke kuanzia sasa hivi muidai haki yenu. Lakini mkinyamaza hivyo, Zakayo haezi rudi nyuma kwa sababu hakuna mtu kusimamisha saa hii. Mheshimiwa Speaker, nataka niachie hapo kwa sababu mimi ni motion mover, nipatie nafasi vijana wengi wazungumzie. Lakini nataka niwaambie nyinyi na hadhira huu, msiwae kupata kidogo jamani. Hakuna mbaya nataka vita kwa hii dunia, hakuna. Lakini vikija hatutoroki, si ndio? Hatutoki vita, lakini vikija hatutoroki. Hiyo ni ukweli wa mambo. Lazima tusimame kidete kutetea nchi yetu. Na ule uwezo wako wewe, inawezekana huwezi kumsaidia mwingine kifedha, lakini ile kuja nje na useme kwamba hii haifai, labda watu wengine watatusikia, labda wale viongozi watatusikia, labda wale ambao wasemaye pale kama rais na wale wakora wengine watasikia, labda warudishe nyuma mikono yao. Lakini usipozungumza, inamaanisha itaendelea hivi hadi mwisho wake ambao sisi hatujui. Mwisho nikimalizia, ukitaka kwenda mahali ambapo unapojua wewe, njia ya kukufikisha huko ni moja, si ndio? Lakini ukitaka kwenda mahali na kupajui, njia yote utafanya nini? Utakufikisha huko. Sijui hapo kama mtakuwa mnielewa hapo. Mheshimiwa Speaker, niachie hapo yangu yawe machache. Lakini serikali ya Zakayo lazima tuikane, hatujui hii. Na nyinyi niliwaambia hapo, William Ruto alikuja na lugha tamu sana, akaingia kanisani. Kanisa ikamtia William Ruto. Wengine mkasifu. Na ni kama nilikuwa hamjui ametoka wapi. Lakini nataka niseme hapa, William Ruto ni yule mkora, daktari mkora na mwizi ambaye sisi hawezi kutusaidia hata alfulela ulela. Asante mheshimiwa.